Bana sasa hizi nifunge, si unangojea tunangojea tunafunga huyu. Askari anakuja. Tengeneza setting vizuri. Funga yeye. Hata mkudu wewe. Funga mikono kwanza, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Raundini kuna mtu ananisaidia, usifikirie ni vile nilikuwa peke yangu wewe. Hata hakuna kukimbia utakimbia. Nisaidie wewe ndio ulikuwa unanisaidia. Kwani tukolizete tena wewe? Kuna venye mkolizete naye. Hivi nikojolee. Ah, chikunie. Acha kuchikochorea. Unaishi wapi sasa hivi? Ngoja nionyeshe tu mahali nakaa. Mimi nilikuwa nataka kukusurprise. No, na sasa umeanza kusema nikiniesta sijui kina Morini. Si nipatie surprise kwanza. Surprise ni coffee. I don't want peace. I want problems always. Watu wenye umeona hii shamba tumekuchunguza, hii shamba si yao. Sasa ndio tuko huko na Madam Rose na Aleko. Watu ni waongo kabisa. Watu wanadanganya, alafu wanasema shamba ni ti shamba ndio hii. Hii shamba tumeambiwa na mtu wa duka, shamba si yao kabisa. Aleko. Watu wakora kabisa, si ndio? Watu wakora na le. Hawana bahati. Hawana bahati leo. Hawana bahati. Oh. Kabisa, si ndio? Acha sasa ya kuja tuangalie kwa map. Tuangalie jina inasema nani kwa system. Ndio. Nakuja tu tuchunguzie tuangalie kwa system inasema jina nani. Tunangoja survey. Hello. Survey ndio tunangoja saa hizi. Madam Rose hata ndio anaongea na nyamaza hivyo. Ndio anaongea tu maana watu wamenyamaza sana. Amenyamaza kwa kweli. Ashajua kweli sasa madam, ashajua kweli. At least bwana najua jina I saw me unaona mzee wa John wa Ross. Unaona Mike venye ameko na stress hapa hii. Anajifanya hapo au ndani sasa tumemshika aende ndani huyo. Ndani. Yako chini ya ulinzi mkubwa. Anaenda ndani. Na Mike pia yeye kijana wangu hapa. Ako na stress kabisa. Napiga luku. Pamba safi. Usisongee la moyo unataka kumbembeleza yo yo. Hakuna bro, hakuna kitu hapo. La moyo alikataa kusaidia. Yeah? La moyo hawezi nisaidia. La moyo niliongea naye. La moyo akusaidia nini? Bro, kula pesa. Bro, unamwita bro kwani bro yako? Ngumu. Huwezi kuwa bro. Ngumu. Maji. I can't be your G bro. You are a fucking nigger. Fucking crazy fucking nigger. Madam Rose. Yeah. Imagine tunajua ukweli. We are stranded here finally. Pesa yangu yote mtu amekula yani ananiambia ni yangu na si yangu. Imagine. Unajua mtu anauanga mtu hivyo tu. Hivi ndio watu wanauanga. Mike unajua shamba inauanga mtu. Kabisa. Unajua naweza kuwa the next patient. Anaitika tu. Unajua ni kwa sasa nikupatia docho ni smash yangu itakuwa set. Document kana tumechua hii shamba si ujana. Bro shamba ulinua wapi? Uliusiwa na nani hii shamba? Nilienda kwa ofisi nikuuzia. Unajua kitu inashangaa. Cheki sound yaseme hivi. Mwekenge sound. Si watu wa ofisi waliniuzia. Nilienda kwa ofisi nikauziwa details kila kitu tukaandikishana. Nikalipa pesa. Mambo yakakuwa rahisi. Ofisi unasema ndio tunataka kuenda huko. Yuko pande ya nyuma pale hivi. Ona sasa venye umeanza sasa hii upenyi huyu. Unaona shamba yenye mitoonyesha ni wenyewe. Alafu documents zenyewe ni fake. Sasa bro gani kaizo mbili gani si hata moja ingekuwa ukweli basi. Lazima kuanzia sasa itakuwa ukweli aje shamba documents ni fake. Anaweza kuwa na shamba bila document. Mwenye duka ametuambia mwenye shamba ni nani? Na vitu ni fake bro. Sasa hivi vitu ni fake. Simekaguliwa. Ingia hapa. Mimi nafikiri mimi ni mtu kidogo. Hmm? Pesa ndio imeingia hapa. Hiyo ni ngiri ngapi? 100k. Pesa imeepo. Si tu biashara nitumia pesa hapa sasa hivi. Hmm. Hiyo kwanza itakupatiwa ende ukule tena ununue. Sasa hiyo pesa hiyo hii pesa imeingia kwa YouTube. Ndio umetransfer kutoka kwa bank. Hmm. Kwanza nikupatie pesa si nivyo kwanza hiyo kwanza inakushikilia kidogo. Unajua sitaki kuwa na chakula na mimi. 100,000 hii inaweza nua shamba hapa kwa hivi. Sasa mimi mambo ya kushikilia ni nini? Sitaki mambo na kushikilia. Nataka pesa zangu sote pamoja nifanyie kitu. Ngiri 100 sitaki. Ngiri 100 sasa itanunua shamba gani? Sawa. Sieti ni sawa utransfer kwanza ndio tuanze kuongelea hapo. Hizo pesa sote uko nazo equity transfer kwa namba yangu haraka sana. Transfer enda kwa bank. Anasema aje? Alikuwa anambia tia alikuwa anataka kujenga nyumba kama hii nimemulika. Unaona mtu ako na pesa zangu ameficha ni kunichesea na nichesea. Alikuwa anakuwa mkuu majirani wa hawa.
Hii nyumba nzuri ile iko kule nyuma. Tena na yeye hii ni kunichezea akili ananichezea. Kimajirani. Majirani. Ngoja tungoje hizo form ndione kila kitu kiwa through. Form gani? Sina kuja saa hii. Mrembo wangu analeta saa hii. Mimi siwezi kushinda mimi. Utaacha mrembo hapa wewe. Kwa hivyo hata wewe utaacha utaacha kitu pesa sana. So mrembo yako na document original. Yeye ametupea ni fake. Sasa ametupea ni fake, si ndio? Mrembo kuna kila kitu. Mimi hapa fake na original zote ziko. Mrembo yupi? Hakuna fake, zote ni original. Mrembo yupi tena yuko original juu nani ameleta fake? Sawa hizo pesa zangu sikupe na yeye pamoja sikupe zote nisike pesa pamoja na yeye. Siwezi enda hebu keti hapa chini wacha kununua. Niketi. Niketi kufanya nini? Niketi. Sasa unataka niketi hapa kufanya nini? Unajua shida yako? Tukisuluhisha mambo unasimama. Siwezi kusimama kwa kuna nini. Badala uketi chini tuongee. Si umetuleta kutoka huko kwa kibanda yako ukisema tunakujia document hapa. Unajua mtu akisimama anakunyonya damu. Nimeshuti mpaka nimechoka mimi. Mpaka imebidi nijimemeje. Sasa nasikia ameanza kuninyonya damu. Anasimama ananinyonya damu. Keti chini tuongee. Wewe utaacha hiyo mchezo. Hizo pesa zote uko nazo transfer kwangu. Namwambia keti chini. Seriously, sisi tumeongea mpaka tukachoka. Hiyo waya utanipea ni mnyonge nayo. Funga yeye mikono. Bana sasa hizi nifunge si unangojea. Shika hivi shika hivi mfunge huyu. Askari anakuja. Tengeneza setting vizuri. Funga yeye. Hata mkuju wewe. Funga mikono kwanza kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Raundi niko na mtu ananisaidia usifikirie ni vile nilikuwa peke yangu wewe. Hata hakuna kukimbia utakimbia. Nipeo simu. Shika. Asa mimi kaza. Haja nifunge polepole mimi siendi mahali. Basi tulia. Mimi nimesarenda, mimi nimesarenda tu. Sasa hivi, sasa hivi aliko hivi atatoa. Hapa weka hapa. Leta hapa. Nilete katikati. Leta hapo, ije ikuje mbele. Usimfunge sana. Mtoa nyama, usimtoa nyama. Ehe. Polepole tu. Ni amekubali. Amekubali mimi sio. Amekubali. Huyo hata tungefunga na nyuma. Cheni, acha nipitishie hapa. Wewe toa mikono hivi. Hivyo. Kwa sawa hiyo. Aweza fungua hiyo. Tulia hivyo hivyo. Kaa hapo, kwa miguu kwangu wewe. Kuna kitu yote unaweza tuambia sasa. Yenye itakusaidia. Kitu inaweza kusaidia. Weka miguu hapa watu waone. Mimi sina kitu inaweza nisaidia. Tena naweza sema mrembo wangu mahali yuko, akuje anisaidie. Warembo kuna wengi. AC ameleta fake, aleta fake. Sule nimempigia. Analeta umemwambia. Si anakuja. Si amesema anakuja amempigia sio 100k. AC sio richi. Kuna so, kwa hivyo kuna mwingine analeta original. Kuna yule analeta original sasa. Acha kwanza kwanza polisi afike. Aenda ongelee ndani. Aenda ongelee ndani. Confirm mode si amefika wapi? Unakumbuka wakati? Leko nifungue kitu mimi siwezi. Ulikimbia. Chengue kitu mimi siwezi. Confirm mode si amefika wapi? Sikia hivi endelea kwa nini tuchukue hii saa. O sasa alego siende bali. Nifungue siwezi kimbia. Siwezi kufungua. Kaa hivyo. Nafikiria nitakuhurumia wewe. Siwezi kuhurumia. Unaenda tu ndani huyo. Siwezi kimbia. Nifungue tu. Ufungue sasa, si ndio? Siwezi kimbia. Ufungue uenda wapi kijana? Kijana young man, tulia kwanza. Tulia hapo hapo. Mimi nilikufungulia YouTube vizuri ujisaidie. Hiyo pesa nilikuwa nakula na hiyo. Nani? Watu nataka kwanza waende waone huko kijana wenu mlikuwa mna support Mike Smarter TV. Niliangalia video za kwanza zenye ziko views mingi ni mimi nilikuwa namshoot, imagine. Mike Smarter TV. Hakuna video zingine ziko 60k views, 50k views. Pesa nilikuwa nakula. Badala angejiendeleza achenge akue aishi maisha mazuri. Hizo pesa akipata anaenda ana west na wasichana huko. Alafu anamalizia kuenda kuweka kibanda ya wewe acha kufungua. Ala? Mimi unajua nitakufunga mpaka damu isimame. So acha kucheza na mimi. Unajifungua nini? Sitende tuongee kidogo.
Kuongea nini? Mimi si askari bana. Nisikie aje sasa nitafanya aje. Kuongea ni askari mnaongea naye kando kidogo. Nisikie aje nitafanya nini? Unisaidie wewe ndio ulikuwa unanisaidia. Kwani tukolizate tena wewe? Kuna venye mkolizate naye? Hivi nikojole. Ah, chikunie. Acha kuchikochole. Eh. Wani ni sasa unaona ile mambo mmeleta huku sasa. Sijaleta mambo ni wewe mwizi. Unakulaje pesa mama wa Qatar? Unaweza kula pesa yangu aje? Ha? Alafu badala unieleze nilifanya hii ama nilifanyia hivi kaisha ama nilifanya unanipeleka hivi. Unanipeleka hivi kila siku ninaamka tu nikisunguka juu yako. Mwambie kuna watoto wanafaa kwenda shule. Imagine. Kwani unafikiria sina kazi nyingine? Imagine mtoto wake ameka mtoto wake boarding school. Tangu nikuja hapa ni juu yako tu kusunguka tu kusunguka tu. Agent moje document. Huyu ni huyu apiti hapa. Huyu. Huyu ni huyu. Huyu sasa ameleta kesi nyingine hii. Uzuri tuna record. Sasa nasikiaje? Sasa nikisaidiaje? Hamtaki kunipatia nafasi nijikone. Unataka kwa joa? Nipeleke. Njoo nikupeleke kwa joa. Shikia hii. Mimi sitaki kwa joa, nataka kunini? Kupupu. Kupupu hapa, pita nyuma ya hiyo. Kwa joa hapa. Mimi siwezi kupupu hapa mpaka niende kwa joa. Twende tutulie tu nitaenda kwa joa. Tutulie alafu nenda kwa joa. Tulia tu hapa. Sasa mwezi nipatie time hata niende kwa choo. Kaa chini, ani kuwekera hii wapi? Ndio kutusumbua. Naona sisi ni watoto wako. Eh? Unataka nikuange na hii wapi? Hii naweza mnyonga kule ama itakatika? Mimi nimesalenda tungojee document. Umesalenda? Umesalenda mimi. Umesalenda nini leo tuje sasa tuje tumugu? Ama tumfunge mguu. Hapana msinifunge mimi nimesalenda kila kitu chote nitawapatia. Leta hiyo simu kwa nayo. Simu si amechukua? Mimi. Nani yako na ile simu? Ni aleko. Niulize hivi. Wana ulikunyang'anya simu tena wakakuja na simu. Kwani wezi wa simu? Hawa ni wezi hao. Wanapanga wezi wa simu hao. Ni wezi wa simu. Hawa ni wale wanapiganga watu ngeta. Ngeta usioni sioni. Wezi toroka bro. Toroka tu nakula jiwe na kwambia ukweli. Jaribu tu utoroke. Acha lipo. Mzee wewe tu roki. Wewe ndio unataka kupupupa nini sasa siwezi kupupa ni kwa plot yetu. Jaribu utoroke tu. Ya kichwa mgongo. Wewe ni lana kupupuka plot. Sasa nataka inuke tujenge tuweke ngorofa. Sasa itakupua aje hapa. Ngorofa na pesa kadi. 1100. Wacha tuangojie. 1100 ni ngorofa ya ni simiti ama ni chuma ama ni mawe ama ni nini? Eh? Ma ni mafundi unalipa. Sasa, unajua shida yako? Seriously, 1100 sasa unafanya nini? Ni mchanga, ni simiti, ni mawe, ni chuma ama ni nini unanunua hapa ndio uchenge ghorofa na hiyo 1100? Unajua kuna kitu nilikwambianga. Wakati umesimama, siwezi ongea kitu ina make sense vile. Kwa hivyo akae hapo. Angekuwa anakaa. Mama anashona hiyo mdomo wake. Yawe simama. Yawe simama. Yawe simama. Nisimama nyota wapi? Hapana mimi nimechoka. Nataka kunasikia kupupu. Kupupulia hapo. Lakini angeketi chini tuongee kitu ya maana. Ni mara ngapi nimeketi chini? Na hakuna kitu chenye uliongea kikanisaidia. Eh? Amesema aje? Anakuja, si ndio? Sawa. Yangu ni yako. Au kimbi? Aje hapa bro, mimi nakwenda na mbio nyingine. Kuna hii waya, akijaribu tu na nyonga yeye hivi. Na hiyo inaisha. Acharibu tu aone. Mimi nakwenda na mbio zingine, mimi. Hata kwanza tufunge hii mtu. Wewe tumekuwa na kapa moja. Mimi siwezi kimbia acha. Wewe tumekuwa na pamoja. Mimi siwezi kimbia. Unataka amani? Nimesalenda mimi. Wewe kimbia. Unaona ile mawe? Ile ndio nitamwekea. Hii ni waya. Unajua waya iko na waya ndani. Nitakukata mikono. Nitakukata tu vidole. Mimi nishasere. Hata wewe nitetea wacha kushinda kunivua mimi. Mimi nikutetea tu kulileta eti nimekuuliza hivyo. Piga yeye. Kuna uko kati yangu na wewe. Usimtishe hivi. Pa, unamu. Imagine ni wewe unahurumia tu. Acha nirumie, unajua lazima nirumie sasa. Tu nikigonga sasa, nikigonga.
Nitapakisha nini? Tapakisha nini ya? Please. Askari amekuja. Acha. Ndio mimi sipendangi mambo ya askari. Amekuja. Mimi sitakangi mambo ya askari. Sasa askari unaitwa. Hata namuelezea unataka kutoroka. Kitu ya kwanza ni hii jiwe nimebeba tu nikupige ukitoroka. Imagine askari ameendea alafu utoroke. Si hata una tunamdanganya. Sasa document amesema aje? Si document zinaletwa, si ndio? Askari unashinda kuleta askari nini? Shamba ni kila kitu. Shamba ndio iko nasema. Document zinaletwa. Tuachane roho safi. Na wewe unipigia simu. Afande. Mapenzi yanachanganya. Anayekupenda umoni wa maana. Naye mpenda akuthamini. Mbona iwe hivi? Nani chati kwa matexti. Etirede kwake tufanye sasa. Nimefika kwake. Nimekaa. Nachelewa napika na makaa. Menifika yake. Hajaweza. Nimpende ananichomea. Menifika tu kwako. Hataki nikoe. Bado sijampenda nataka nimuoe. Wacha pupa silver dema na kupenda. Weni vila na shinda kukudeli kamegana.